Mpango wa kutunza mazingira kwa kuokota taka zinazotoka au zinazotokana na biashara zinazofanywa maeneo hayo. Wawakilishi wa mashirika ambayo hukusanya takataka wameshirikiana na mashirika kama vile Jani Solution kuelimisha jamii jinsi gani wanaweza kugeuza takataka hizo na kupata pesa, na vile vile kuwaelimisha jinsi ya kuzuia magonjwa ambayo hutokana na utupaji wa taka ovyo ovyo. Ni wazuri. So hii forum ya leo imetufungua macho, tumekutana na mapartner na tumeweza kujifunza vitu kama producer responsibility organization, na tumejifunza kama Sustainable Waste Management Act yenye inasema kila mtu anafaa kugawa takataka zake ama kuzisegregate kulingana na pale zinatoka. Leo la majengo iko na maeneo ya makaazi, yani residential, na bado ni ya kibiashara, bado ni commercial. Sasa unapata takataka nyingi sana uaganiza biashara, na watu wengi wenye wanafanyaga kazi huku hivi majengo waishi majengo. Mtu anakuja anatengeza bidhaa zake, anauzia Kikomba na wachatakataka huku anaenda zake. So leo kama hiyo mafunzo ya segregation inatusaidia sana sisi kama wazoaji taka, ndio tuweze kuenda pia katika jamii na tuelimishe wale watu ambao tunawahudumia. Waste affect everyone, every and each of us. So when we have this conversation on understanding what are the issues that we can get from waste, improper disposal, when we don't segregate waste, what are the issues that we get? So the conversation that we are having with the community is to show them, if you have plastic, what can you do with that plastic? You know, there's a lot of waste. Can you segregate that waste? And probably it becomes a resource. When you sell, it gives you money. And that is what we are trying to show the youths here, so that they can be able to have that mindset of waste is wealth and change the mindset of waste is just wealth. Na madereva wa magari ya kuwabeba